Kwa majina naitwa Zakayo Mepwinywe, ni mfanyabiashara wa pembejeo. Changamoto iliyokuwa kubwa kwenye zoezi zima la kuagiza mbolea ilikuwa kwanza ni swala la muda ambao walikuwa wanatoa, yani muda wa kuwasilisha mahitaji pamoja na ile performance bank guarantee. Kwa unakuta muda uliokuwa unatolewa ule wa siku 14 ulikuwa hautoshi, kwa sababu benki inavyokuandalia performance bank guarantee inachukua zaidi ya huo muda kutokana na hatua za kufanya evaluation na nini. Lakini jambo hili tumeliwasilisha kwa mkurugenzi ndugu Joel Lawrence, ameahidi kwamba atalishughulikia na ameongeza muda mpaka siku 28, na amesema ametoa pia grace period kwamba hata kama ukiwa hujakamilisha mchakato huko njiani, basi wao wako tayari kutusubiria ili tufanikishe ile zoezi. Kwa kweli kwa kauli yake hii ya kuongeza muda imetupa uhakika zaidi wa 100% wa kufanikisha zoezi la kuagiza mbolea. Tunaenda kuwa na mbolea za matumizi ya misimu yote, kwa sababu hata kiangazi pia wakulima wengi walikuwa wanahangaika sana namna ya kuendeleza kilimo, lakini kwa sasa wakulima wameenda kupata elimu, wamechimba visima, wana mashine na mitambo mikubwa. Kwa majina mimi naitwa Muhema Olaf, mimi ni wakala mkuu msambazaji wa mbolea Nyanda za Juu Kusini. Kwanza nianze kumshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Anthony Mtaka aliyemwalika mkurugenzi wa mamlaka ya mbolea Tanzania TFRA ndugu Joel. Leo tumefanikiwa kukutana na Joel, na katika maswali mengi ambayo tulikuwa tuna doubt katika uagizaji wa mbolea ameyafafanua vizuri, na sisi kupitia umoja wetu wa Wapenjo tunakwenda kuagiza mbolea, na tushukuru mamlaka ya serikali kupitia TFRA wameonyesha ushirikiano mkubwa. Maeneo yote ambayo tulikuwa tunaona ni vikwazo sasa sio kikwazo tena. Tuna uhakika tunakwenda kuagiza mbolea kwa ajili ya wakulima wetu wa Nyanda za Juu Kusini na mkoa wetu wa Njombe. Tumeona mkurugenzi wa mamlaka ya mbolea anaweza kuwa ni kiongozi bora zaidi kutuongoza sisi kwenye safari yetu ya uagizaji wa mbolea. Kwa majina anaitwa Joel Lawrence, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania. Leo ni siku muhimu sana kwetu TFRA kwa sababu tumekutana na wadau ambao wameamua kutekeleza kwa uhalisia yale matarajio ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania ya kukuza biashara kwenye mnyororo mzima wa thamani wa mbolea. Lakini sasa wameanza kuona sasa waunganishe nguvu kwa pamoja ili waweze sasa kulifikia soko la kimataifa, kwamba sasa na wao wawe kama waagizaji wengine ambao tumekuwa tukiwasikia na makampuni makubwa wanavyoagiza mbolea kutoka moja kwa moja, wanapata nafasi ya kwanza kukuza mitaji yao, lakini pili kwa sababu ni mawakala ambao wako karibu sana na wakulima, wanajua uhalisia wa mahitaji ya maeneo yao. Kama ilivyo katika sekta nyingine, tunahitaji kuona wafanyabiashara wetu wakikua na wawekezaji wetu wakikua. Hiyo ina tafsiri pana sana katika kukuza tasnia ya sekta ya kilimo, lakini vile vile katika kukuza tasnia ya mbolea Tanzania. Kitu kikubwa ambacho wanapaswa kuondoka nacho leo, kwanza ni kuwapa pongezi kwa sababu ni mkoa wa kwanza kuwa na mawakala ambao wameungana pamoja kuweza kuanzisha kampuni ambayo itasaidia katika uagizaji wa mbolea. Lakini cha pili ambacho ninawapa uhakika ni kwamba mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania katika kazi yake ya kuhamasisha uwekezaji na biashara katika tasnia ya mbolea itawapa support au ushirikiano wa moja kwa moja. Kwanza tutatoa ushirikiano katika kuelimishana namna nzuri ya kuweza kufikia zile taasisi za kifedha na masuala ya kifedha ambayo ni muhimu sana katika kusaidia ufanikishaji wa uagizaji. Lakini cha pili tutakuwa nao moja kwa moja katika kuwasaidia hata rasilimali watu
tuna wataalamu wetu ambao tutawashirikiana nao moja kwa moja katika hatua mbalimbali ambazo zitawafanya waweze kutimiza hitaji lao la kuagiza na kufanikisha kuzisambaza katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo muhimu kubwa la tatu ni kwamba tutashirikiana nao kwa karibu sana katika kutambua fursa ambazo zipo katika mnyororo mzima wa thamani wa mbolea na kuwa guide au tuseme kuwaongoza ili waweze kuzikamata na kusaidia ile kampuni yao ambayo wanaanzisha iweze kuwa na manufaa zaidi ya lile ambalo walikuwa wamepanga kulianza.